Yagari mwada nuku iwe Sammy Boy. Ula mela kile mena mutubia hake. Otei. I mena tei. Nwe mela kakudhina koko. Anga Masai Mara. Makikudha nugu. Na mahiga. Ye makikudha nugu na gari. Arafu. Sammy Boy yakana nugu inori. Tondi nitayo jari. Ekenyino kena yoi. Yao toko tutaidi hadu. Nugu itaidi hadu kenda dige kama go. Nugu igide. Haya, kuno kana nugu ole. Alona nugu ino ole. Nihuwele kaide mundo na ikini ito niyadua gemu. Nige ya kee. Samboya laso kaneriri ala taki ode. Ame adide kitu dire datulie. Na nuu na wadu zikuisi kwa jaro meri. Kuteru wanyamari. Maigua tamagini kama gizi. Ona nugu hana. Nijuwa jia kio jido kejira. Samibo yosio. Yosio nete la do nyama. Maroka vega. Dira kwe la tereri. Hea ratale ala abida kwe la tereri. Dira mwede jidia kido na kido kitali yadhi. Jogo kuno ni kido kegamono ni kiri yago. Chate kitiri yago. Haya ala kira dhiga tereri dhiga. Dhiga towe wito dugenya nekari. We na rataku ala muku widha na mtu weli. Nuna nago kuzuza. Kuku nugu kiria. Kuku nuku kuku rio ni adheji. Haya, mara adheja nugu wega. Mara meruga wega. Agani magiuka ratari. Nugu dira heka horu nugu tetemeka. Kwa gira? Ii nugu ilaita tugu tagu tati ya muakini. Mara lia wega, mara lia wega, mara lia wega. Kege kuire. Dede regere. Nugu nuya kaginya dede wei. Mara gari kuria mara makero. Mara kama tili hakuhi. Mahogo, mahogo umetoka nga chicken. Hii. Mahuna matiri hakuwe. Mudo wa mwishono urazi lako na mtu ya oike tiyo hado zuza wa marigo. Mtu waki? Wanogo. Nugu kwaja koro na toya katita egu na hito nehuloku. Nani mtu wano kwa gadogirika. Niki? Jugo kwa wana kedia. Zuza wa guru koma. Aha. Mwazi kumula inu watu weka ulumu nugu tolidi ya nugu we. Tuti tuwale ya nugu. Amelade ule. Natoni mwana ni mwakena ni mwahona. Mutu wakari mwaza ni gaza na kwea domatari ya korea. Mwigwa kanugu kwa ukaha nate. Mazi kwa kari mwana sama muno no wewe. Tuka natura hizia lege. Ame la ehe. Hedegege kwa naru ustege li. Niyo tukare ya. Eee.